Sisi Wekucha Sokoine cha Kilimo ni kati ya taasisi za mkoa wa Morogoro ambazo kwa kweli tumepata bahati kubwa sana na sisi kuwa sehemu ya taasisi ambazo Mheshimiwa Rais atakuwa anazitembelea. Kwa ratiba ambayo tumepewa na mkoa, Mheshimiwa Rais atatembelea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika kampasi yetu kuwa ukampasi ya Edward Muringe hapo tarehe 6 mwezi wa 8 2024. Kwa hiyo nataka kuchukua hii nafasi kwanza kumshukuru kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kuja kutembelea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na tunajua kati ya mambo mengi ambayo ataona, lakini vile vile atafanya wakati wa ziara yake katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, mojawapo atafanya uzinduzi wa jengo letu kubwa ambalo kwa kweli yeye kwa heshima kubwa wakati akiwa bado ni makamu wa rais wa nchi yetu alikuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwenye hili jengo. Na hili jengo kama hivyo lilianza kipindi cha awamu ya 5, lakini tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6 na hasa yeye Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ziliendelea kutolewa na serikali yake ili kuweza kumalizia ujenzi wa hili jengo. Hili jengo kwa chuo chetu ni jengo ambalo kwa kweli limekuja kuwa na manufaa makubwa, kwa sababu tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa madarasa ya kufundishia, lakini vile vile wa maabara kwa ajili ya kufundishia masomo ya vitendo kwa wanafunzi wetu wa programu mbalimbali. Lakini kutokana na uwepo wa hili jengo ambalo lina ukubwa wa kuchukua wanafunzi 3,230 kwa mara moja, hili jengo lina maabara 8 kubwa zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 150 kila maabara, lakini vile vile tuna madarasa makubwa 8 ambayo yana uwezo wa kuchukua wanafunzi kwa idadi tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kuja kutembelea chuo chetu na hasa kufanya ufunguzi wa hili jengo. Na kwa nafasi hiyo basi nichukue hii nafasi kuwaomba wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, wanafunzi wetu, lakini Watanzania ambao ni jirani katika manispaa ya Morogoro, basi tarehe hiyo tutaanza asubuhi mapema saa 3 wao wamefika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili waweze kumuona Mheshimiwa Rais, tuweze kumshangilia kwa pamoja, tuweze kumshukuru kwa mambo makubwa anaendelea kuyafanya katika nchi yetu. Wa Afrika Mashariki. Unapozungumzia maabara za kisasa za utafiti za kufundishia unazipata SUA.